Lakini nimefurahi nimesikia kwamba kando na Nairobi mtatembea nje ya Nairobi. Na kikubwa kwanza mimi nataka nikuulize kuhusu mpira wa vikapu kwa maana ya basketball ambao imekuwa hatujakuwa vizuri hivi karibuni hapa nchini. Je, labda ni harakati gani nyie ambayo mnaweza kuingizia? Maanake tunaona kwamba pia hatuna viwanja ambavyo vinaweza kufikia vile viwango vya kucheza mpira wa vikapu hapa Kenya. Na nimekuwa nikifanya utafiti kidogo, nimeona kwamba wachezaji ambao wanacheza NBA si wengi ambao wametokea Afrika Mashariki. Je, ni na pia labda mna mkono wa serikali katika shirika la Beyond Hopes? Kiswahili bro utaongea leo. malenga. Thanks for your swali. So number one, basketball growth Kenya. Kenya has been one of the bakenetli anta kitambo, lakini atuko pali tunafaa kuwa saizi. Ukiangalia some new teams kama South Sudan, they've been in the limelight for less than 3 years. Hata wachezaji wengi, by the way, walianzia bake Kenya, wakarudi kwa hizo matimu zao South Sudan, na saizi naona they are top big three in Africa, and they're going to be a big name hata globally heading to Olympics na vitu kama hizo. So Kenya number one, hiyo issue ya infrastructure imekuwa ni a challenge, kwa sababu Kenya napata watu wengi wanaanzia bake high school, kwa sababu mara mingi hakuna mabasketball courts kwa mtaa pale unaanzia watoto wao kwa 7, 6 years old. Unaona kama hapa, now size my son is 6 years old. Lakini hapa kuna programs za kutoka 3 years old. Ball back in and nini. So tunakuwa na similar programs Kenya pale, development inaanzia mapema, kwa sababu pale chini ndio unashika zile fundamentals. By the time ukwe mkubwa, if kama usha grow bila fundamentals, then zile habits za kuweza kufaulu zinakuwa ni ngumu. But Kenya right now, basketball is heading in the right direction, kwa sababu NBA just opened one of the offices in Africa iko Kenya. They're pretty new, I think they are a few months old. So just having that presence, the NBA inside Kenya, that's going to help a lot. Number one, mambo infrastructure, mambo ya capacity building in terms of coaches, kwa sababu a lot ukinakaweza mamta, especially kwa mashule, unapata makoach wengi ni wabake, ni walimu wa PE. So hata ile knowledge yako nao ya basketball is very very limited. Unaona? But right now I know that's going to be changing, and also with our leadership, hopefully mambo za federation hapo, they put their act together and they start developing basketball from the grassroots level. Kwa sababu mara mingi tuna focus national team basketball selection, but napata there's no feeder programs. I think right now I've seen kuna team ya under 17 ama under 21. That's a good direction, but now we need to start to go under 10, under 12, so that we can have a continuous program. So now we can go groom to under 12 in that under your umbrella national team. By the time of under 17, you know, they have the right coaching, they're getting the right, you know, training, mambo ya nutrition, training, na vitu kama hizo. That will help us a lot in terms of taking Kenya to the next level and being a household name, you know, in Africa and beyond when it comes to basketball and other sports as well. Safi kabisa. Kama kuna swali lingine bado? Na kuna